Asante Bwana kwa sababu utatenda hivi. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Ninashukuru Mungu kuwa mbele zenu asubuhi ya leo. I thank God to be in front of you today. Na mara ya kwanza nataka kusema Happy New Year. For the second time I say Happy New Year. Ninakuwa na ujumbe ambao Mungu amenipatia kwa kanisa siku ya leo. I have the message that God has given to me for the church. Na ninapowapatia huu ujumbe, and when I'm giving this message, baadaye nitakuwa na nafasi ya kuweza kuomba kwa ajili ya kanisa. After I will pray for the whole church. Na tutachukua utaratibu huu, and we will have this time. Tutachukua nafasi mbili, njia ile na njia hii. We will have two ways, this way and the other way. Na leo ni siku yangu ya kwanza ambayo nitawekelea kila umoja mkono. And this is my first time to help. Niweze kuombea baraka za Mungu katika maisha yetu. So that I can pray the blessing of God for each. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Tunaenda kusoma neno la Mungu ambalo nimepewa asubuhi ya leo. We are going to read the word of God that. Tunapata andiko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. We going to read in Revelation. Sura yake ya 3. Chapter 3. Na tunaanza ule mstari wake wa 7. And starting from verse 7. Hadi ule mstari wake wa 9. Till verse 9. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. I'm going to read in Jesus name. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Haya ndio anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Naye jua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo wewe, nawe umelitunza neno langu, wala hukunikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda. Amen. Amen. And to the angel of the church in Philadelphia write, these things says he who is holy, he who is true, he who has the key of David, he who opens and no one shuts, and shuts and no one opens. I know your works. See, I have set before you an open door, and no one can shut it. For you have a little strength, have kept my word, and have not denied my name. Indeed, I will make doth of the synagogue of Satan, who say they are Jews and are not, but lie. Indeed, I will make them come and worship before your feet, and to know that I love you. Amen. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ujumbe wa kanisa la Philadelphia ni huu. The message for the church of Philadelphia is this. Kanisa la Philadelphia imekuwa kanisa ambalo uko ndani siku ya leo. The church of Philadelphia is the church that you are in today. Anayeleta huu ujumbe ni Mungu mwenyewe. The one who has given this message is God himself. Aka upatia mtumishi Yohana kupitia Yesu Kristo. He gave this message to his servant John. Na akamwambia hivi, and he told him, ya kwamba aandike, write these things. Yale maneno anayoambiwa. Those what that you have given. Na wakati ameambiwa aandike, and when he has been given. Alikuwa tayari ameambiwa kwamba ataandikiwa makanisa 7. He has been told to write for 7 churches. Na kati ya yale makanisa kuna moja ambalo limeitwa Philadelphia. And between those churches there is one called Philadelphia. Hebu tuangalie kanisa la Philadelphia ilikuwa kanisa gani? Let us see what was the church of Philadelphia. Kanisa la Philadelphia. The church of Philadelphia. Ilikuwa ni kanisa ambalo limejulikana ya kwamba lilikuwa la upendo. Was the church known by his love. Na ndio maana ya jina la Philadelphia. And that is the meaning of the church. Yaani upendo wa ndugu. The love of brothers. Na hili kanisa lilisimama wakati ule. And this church was standing this time. Na mtumishi wa Mungu Yohana akapewa ujumbe kwa ajili ya hili kanisa. The servant of God John was given this message for that church. Na akaambiwa ya kwamba aliandikie ujumbe. And he was told to write this message. Hali ya barua. This kind of letter. Barua mara nyingi inakuwa na mambo matatu. The letter had 3 things. Kitu cha kwanza inakuwa kiingilio. First thing is the introduction. Na jambo la pili inakuwa maneno kuingia kindani ya neno. The second time is to enter deep in the words. Na baadaye kunakuwa kifungo cha barua. And after there is a conclusion of ujumbe ambao Mungu anatuma kwa hili kanisa. The message that God has sent. Ni ujumbe ambao Mungu anataka tena kutia hili kanisa nguvu. The message that God want to strengthen again this church. Maana hili kanisa lilikuwa na udhaifu fulani. Because this church was weak. Na ule udhaifu
udhaifu Mungu alikuwa ameutambua. And that weakness God knew it. Mungu alikuwa amejua ya kwamba hili kanisa halina uwezo. God knew that this church doesn't have power. Na ndiposa Mungu akaliandikia ujumbe huu. And that is why God wrote this message. Tazama ujumbe ulioku siku ya leo. Look after this message. Mungu akasema hivi. God said, ya kwamba ninayajua matendo yako. I know your works. Ninajua hali yako. I know how you are. Wewe uko mdhaifu. You are weak. Wewe haujiwezi. You don't know everything. Wewe hauwezi kufanya lolote. You can do anything. Sababu hauna uwezo. Because you don't have power. Na sababu ya ile. And because of that. Ingawaje hauna ile uwezo. Even if you don't have power. Lakini ulisimama imara. But you stand up faith. Ulitii neno langu. You observes my words. Na sababu ya ile. And because of that. Ninakuwa na neno juu ya. I have a word for you. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Glory to God. Katika kiingilio cha barua hii. In the introduction of this letter. Utumishi wa Mungu akasema hivi. The man of God said. Yeye anayenena haya maneno. The word who speak this word. Ni yule aliye wa haki na kweli. Is the one who is right and. Yeye ambaye akifungua hakuna wa kufunga. The one who opens no one. Yeye ambaye akisema hakuna wa kupinga. If no one said no one he cannot. Yeye ambaye akufunga hakuna wa kufungua. If he shuts, no one opens. Sababu yeye ana mamlaka yote tu ya vilindo za hizi. Because he has a power to everything. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory to God. Akasema ya kwamba. He said again. Yeye tena ana kifunguo cha damu. He has a key of David. Ni kwamba ana mamlaka ya ajabu. He has the power. Ana uwezo wa kufungua. He has the power to open. Kila chochote ambacho kilifungwa. Everything that was shut down. Ujumbe kwa kanisa siku ya leo. The message for the church. Ya kwamba Mungu aliye na uweza. God who has power. Mungu aliyefungua. God who opens. Mungu aliyesema. God who said. Amejua udhaifu wako. He knows your weakness. Kwa mwaka wa 2010. For the 2010. Kuna mambo mengi ambayo uliyapitia. There is something you went through. Lakini ulibaki mwaminifu. But you were still faithful. Ulikuwa mdhaifu. You were weak. Sio sababu ulikuwa na pesa. It's not because you had money. Sio sababu ulikuwa na nguvu. It's not because you had. Lakini ulibaki mwaminifu katika imani. But you stayed faithful. Katika kanisa hili. In this church. Mumekuwa watu wadhaifu sana. There is many people weak. Mumekuwa wanyonge sana. There is people. Mumekuwa watu wa kudharauliwa. Umekuwa watu wa kuchekelewa. Lakini pamoja na ile mulisimama katika imani. Bwana anasema hivi. Ya kwamba yeye amefungua. Amefungua mlango ambao hakuna tena ataufungua. Bwana amesema hivi. Yeye ana kifunguo. Yale yote ambayo mliyashindwa sababu mlikuwa wadhaifu. Lakini juu tu mulisimama imara. Yeye anaenda kufungua. Yeye anaenda kutenda. Mlikuwa waaminifu. Because you were faithful. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Anaendelea kusema hivi. He's going to speak. Ya kwamba nimekupatia mlango ulio wazi. I have given you now an open. Kila mlango ambao ulifungwa. Every door that was shut. Ikiwa ni vipawa vilifungwa. Kwa mwaka wa 2011 Mungu amelifungua. God has opened. Kwa wale walikuwa waaminifu. Those who were. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ujumbe huu wapendwa. The message. Uliponifikia mimi. When I got this. Nilijiuliza Mungu mbinguni. I was asking. Ni nini unataka sasa? God, what do you want? Nini basi umefungua? What did you? Kiwa maskini watakuwa sasa matajiri? The poor is gonna be rich. Lakini Mungu akalizungumzia. But God told me. Ya kwamba mimi ninabariki roho za watu wa Mungu. I'm gonna bless. Mimi ninabariki vipawa vya watu wa Mungu. I bless. Mimi ninabariki huduma za watu wa Mungu. Na sababu ya hiyo. Sababu walijitoa. Wamoja walijinyima mali yao. Wengine wakajinyima masaa yao. Wengine wakakubali kutukaniwa. Na wapi kule kwenye mnaendaka? Where are you going? Lakini mlisimama imara. But you stand still. Bwana anasema hivi. Yeye amefungua mlango. Open now. Haijali ulikuwa unafikiria nini. No matter what you. Haijali nini uliwaza ni ngumu. No matter what. Lakini Bwana aliye wa haki. But the God who is. Yeye ambaye hakuna wa kumpinga. Yeye ambaye akifungua hakuna wa kufunga. Amesema amefungua. Pokea baraka hizo katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Anaendelea kusema hivi. He speaks again. Ya kwamba ninakupa wale walio wa madhabahu ya shetani. I have given you those who had the pulpit of Satan. Mamlaka ambayo Mungu amekupatia kwa mwaka huu. The power God has given this year. Mungu anajua ya kwamba kuna wengi wamefungwa. God knows that there is some many people was bound. Mungu anajua ya kwamba kuna wengine hawajapokea wokovu. Many has not received the salvation. Na uenda kwa mwaka 2010 ulijiona hauwezi lolote. Perhaps in 2010 you should. Hauwezi kuhubiria labda mtu. You cannot even preach someone. Hauwezi labda kuonya mtu. You cannot even cast. Sababu ulijiona mdogo. Because you saw yourself. Bwana amesema una nguvu wewe. God has said you have power. Sababu sio wewe tena utatumika. Because you cannot you. Yeye amefungua tayari mlango. He has opened the door. Na ule mlango atakao pita. And the door. Sio wale wenye shi
shida tu. Na wale ambao hawajampokea Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ameleta mambo mawili katika ule ujumbe. He brought two things in that message. Jambo la kwanza lile nimesema. First thing the one I said. Anasema ya kwamba he said wale wote ambao walikuwa wa madhabahu ya shetani. Those who was real for. Ya kwamba atawaleta. He will bring them. Atafungua mlango kwa. He will open the door. Sijui ni wapi ile mlango ilikuwa imefungwa. I don't know where that door was. Sijui ni namna gani ule mlango ulikuwa umefungwa. I don't know how. Lakini ninalojua ni kwamba kuna funguo ambayo Bwana amefungua nayo. Na wakati amefungua mlango iko wazi. Hakuna shaka tena ya kwamba wale wa shetani wataokoka. There is no predicament. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory. Jambo la pili anasema hivi. The second thing. Kuna wale wanaojiita ya kwamba ni Wayahudi. There is something called themselves Jews. Na nataka unifuate hapa vizuri. Follow me very well. Wale wanaojiita kwamba ni Wayahudi. Those who call themselves Jews. Na wala sio Wayahudi. They are not. Bwana amesema hivi. Amekupatia pia mamlaka juu ya. He has given you the power. Ni kwamba wewe una uwezo kuwahukumu. You have power to judge. Wewe una uwezo kuwazungumzia habari ya Yesu Kristo. You have power to tell them. Na wewe una uwezo ya kuwafungua katika mioyo yao. You have to open them. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory to God. Hapa ujumbe huu unataka kutuelekeza wapi? This message you want to take us where? Kama mtu anajidhaniaka ya kwamba yeye ni wa Kristo. If you think that you are from Christ. Kama mtu anajidhaniaka ya kwamba yeye ni Myahudi. If you think that you are Jew. Ni ule mtu ambaye ana jina ya Ukristo wala sio Mkristo. It is that person who called himself Christian and he is not Christian. Ni ule mtu ambaye anaweza kujiita yeye ni mtumishi wala sio mtumishi. That one who called himself servant he is not. Utanisamehe wapendwa, siko na hukumu watu hapa. For you gonna I'm not judging people here. Forgive me because I'm not judging people. Niko ninaeleza neno la Mungu. I'm telling you the word of God. Biblia inasema hivi. The Bible says. Kuna watu wanajiita kuwa ni Wayahudi wala sio. There is people called themselves Jew and they are not. Nataka nikwambie kwamba kuna Mkristo anaweza jiita Mkristo na sio Mkristo. There is a Christian who can call himself Christian and he is not. Kuna mtumishi anaweza kujiita mtumishi na sio mtumishi. There is a servant who can call himself servant and he is not. Kuna muombaji anaweza jiita muombaji na sio muombaji. There is a prayer man who can call him prayer and he is not. Kuna mwinjilisti anaweza jiita ni mwinjilisti na sio mwinjilisti. There is a evangelist who can call himself evangelist. Lakini Bwana amesema hivi. But God says. Ya kwamba wale wote Bwana atawaleta chini ya miguu yako. Bring them under you. Na wao watajua ya kwamba Bwana anakupenda. And they will know that God loves you. Nikutaka kumaanisha nini? What does it mean? Ya kwamba ni wakati wa Mungu kufungua watu macho ya kiroho, kutambua walimu wa uongo. This is the time to God to open people's eyes that they may know. Ikiwa milango ya macho ya kiroho ilifungwa, if the doors of our eyes was shut. Mungu anasema anaenda tena kuifungua upya. God said he's going to open them again. Ikiwa masikio ya kiroho ilifungwa, if our spirit eyes. Mungu anasema anaenda tena ifungua upya. God is going to open them again. Mwaka wa 2011 ni mwaka wa mwanzo upya katika maisha yako. This is the new year for. Na Mungu anataka kila kitu ambacho kilipotea. And God said everything was lost. Kila kitu ambacho hakikuonekana. Everything that was not seen. Kila kitu ambacho kilikuwa kimefunikwa. Everything that was covered. Katika huu mwaka wa 2010 Mungu ameweka tetemeko ya ajabu. God has been. Na katika ile tetemeko yale yote ambayo alikuwa amewekwa juu, everything that was up, yote yalianguka chini. Yale yote ambayo alikuwa amefungwa kwenye kuta, Bwana amebomoa hizo kuta. Yale yote ambayo alikuwa amefunikwa na mawe, Bwana ametoa ile mawe. Yale yote ambayo alikuwa amezuiliwa, Bwana amepenya pale. Na baraka za Mungu zikaonekana kwa wote. Jina la Bwana lipewe. Amen. Ndio sababu amesema ya kwamba yeye anayesema, the one who says, ni wa haki na wa kweli. He is right. Na ikiwa yeye ni wa haki na wa kweli, ninataka waambia hivi, mwaka wa 2011 mwisho wake, ushuhuda ambao tumepokea hapa itakuwa ya zaidi kuliko ile tumesikia. Jina la Bwana lipewe. Mwaka jana Bwana alituambia kwa ajili ya watu wa kupata kazi. Last year God said about those who are going to receive work. Ni kama vile labda Mungu hakutenda, sababu sijasikia ile ushuhuda hapa leo. It's like God has done nothing. Mwaka jana Mungu alisema wengine watamaliza shule. Last year God said that many people will finish. Sijasikia bado ile hapa. I have not seen had. Lakini ninaamini ya kwamba hapa kuna watu wengi wameona ile muujiza. There is people who have seen those. Na huu mwaka ambao uko mbele yetu. Mabadiliko ambayo Mungu iko anaandaa. Many changes. Haiko tena ya mwili wapendwa. Mungu anataka kutubadilisha kiroho. God wants to change. Maana Mungu ametupatia mission. Na mission ambayo ametupatia ni hii. Tuende kutafuta waliopotea.
wale waliofungwa katika minyororo, yeye amefungua milango ya sisi kukutana. Kama kulikuwa kizuizi, Bwana amekitoa. Wende kutangaza injili, watu wapate wokovu, watu wakombolewe, wajue Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Nikotaka kumaanisha kwamba mwisho wa dunia umekaribia. It means the end of the world is coming. Na Bwana anataka kanisa lake liweze kusimama katika pengo. And God wants his church to stand up in the corner. Bwana anataka kanisa lake lisimame nafasi yake. God wants his church to stand to his place. Huenda mnajidharau ya kwamba hamwezi chochote. Sometimes you neglect yourself that you don't know nothing. Huenda mnajiona ya kwamba mko wachache. You see that you are little. Huenda mnajiona ya kwamba hamjui chochote. Perhaps you see yourself that you don't know anything. Lakini asubuhi ya leo Bwana amesema hivi. But this morning God has said. Anajua udhaifu na unyonge wenu. He knows your weakness. Anajua ya kwamba hamuna nguvu. He knows that you don't have strength. Lakini sababu mnasimamaka imara. But because you stand firm. Yeye anasema ya kwamba he said, kila lolote ambalo mtafanya sasa hivi kwa ajili ya kumletea utukufu, yeye ameweka mlango wazi. Na kwa ajili ya ule mlango anataka tu kuwe tayari kuingia na kupenya katika ile kazi. Kupenya katika hizo huduma na Bwana atatenda. Wewe sio mzaifu. You are not weak. Maana Bwana amekuandalia mambo. Because God knows you. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory be to God. Ninapomalizia. When I'm finishing. Nataka kueleza jambo moja hapa. I want you to explain. Nilipokuwa katika maono. When I was in a vision. Usiku wa jana kuamkia, usiku wa juzi kuamkia jana. The night of before yesterday. Nikaonyeshwa hili kanisa. I saw this church. Sababu nilikuwa na shida sana kusema ni nini Mungu anaandalia kanisa lake. Because I had a problem to know what God was preparing for his church. Lakini kitu kimoja ambacho Bwana alinionyesha ndio. But one thing God showed me. Tumekuwa katika bahari kubwa. We were in a great lake. Na katika bahari hiyo kubwa. That great lake. Tulikuwa ndani ya bato kidogo. We were in a small ship. Na ndani ya ile bato ambayo tulikuwa ndani. In that ship. Mbele yetu kulikuwa bahari nyingine ambayo tukimaliza hii tunaingia kwa hiyo. In front of us was another sea. Na tulipotoka katika hii bahari ya kwanza. When we came from that. Tuliona daraja imeinuka mbele yetu. We saw like a pulpit. Na hii ya pili hatukupita tena na bato. And the second. Lakini tuliacha pitia kwenye daraja. And we went through the bridge. Na tulipovuka katika ile daraja. Wakati tumefika kule ngambo. Wapendwa, nimeona mambo ya ajabu. Kule ngambo ambako tulivuka. Tulienda kukutana watu ambao wamekusanyika wengi. We met many people. Lakini katika wale watu kuna watu watatu ambao walikuwa wanakaa wakisengenya mama mmoja. I thought three people was criticized. Na walikuwa kama vile watu wa kanisa moja fulani. And they were like one. Lakini watatu wameika ya mama mmoja. And they were sitting criticizing. Na mimi nikaingia pale. When I went. Wakati nimefika pale. When I reached that place. Nikaangalia wale watu. I saw those. Waliponiona wakatoroka. When they saw me they ran away. Wakati walitoroka. When they ran away. Alafu nikaambiwa hivi. I've been told. Kuna watu ambao watakosa kuingia katika baraka za Mungu. There is people will miss the blessing. Kuna watu ambao daraja itawakatikia katikati. These people the bridge. Sababu wamekaa wakichunguza maisha ya watu wengine. Because they have sitting in the. Wanakosa kuangalia wito ambao Mungu amewaitia. They are not seeing the call they have. Wamekuwa watu wa kusengenya na kutetana. They are just people criticizing me other people. Bwana turumie sana. God for me. Ujumbe kwa mchana kwa asubuhi ya leo ni huu. The message for this morning. Bwana anataka walio waaminifu. God wants faithful people. Bwana anataka walio simama imara. God wants people who are standing. Bwana anataka walio jitoa usiku na mchana. God wants those who are giving them. Bwana anataka walio jinyima kwa mali yao. God wants those who are people. Bwana anataka walio jinyima kwa nguvu zao. God wants those who are forgetting. Anataka kuwainua na kuwaweka kwa kiwango. He wants to lift them to put them some place. Huu mwaka ambao umepita. This last year. Ilikuwa ndio bahari ya kwanza ambayo tulipita. That was the first sea. Na Bwana ameandaa daraja kubwa. And God has prepared the bridge. Na katika ile daraja nataka kututoa chini na kutuinua. And on that bridge want to lift. Na tutakapovuka kule ngapo. Kutakuwa shangwe na vigelegele. There will be. Sasa utakuwa umetimiza kazi Bwana alipewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ni wajibu wako kuangalia. It's not your work. Je, ulikuwa mwaminifu kwa mwaka 2010? Were you faithful last year? Ulitumika namna gani katika mwaka 2010? How did you work last year? Kama ulitumika na udhaifu. If you work with. Mungu anasema hivi. Anataka vuka ule mwaka na uache ule udhaifu. He wants you to go. Na uingie katika daraja uendelee huko through the bridge. Kama ulivuka na ukiwa na bidii kwa kazi ya Mungu. If you were very courageous that last year. Najua kuna mmoja katika huu mwaka. But there is people this year. Wamejitabisha hata walipokuwa kwenye mashughuli za kazi zao. They did all their they could done.
Hapa kuna watu ambao nimejua wamekosa kazi juu ya kwenda kwa kazi ya Mungu. Here there is people I know they missed the job because they went through at the God. Na wengine walishindwa maexamenza au kumasomo sababu ya kazi ya Mungu. Other people they missed their exams because of God's work. Na wengine walipoteza rendezvous zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Others missed their appointment because of God's work. Na Bwana amesema hivi. And God has said ya kwamba yeye anenaye haya ni mtakatifu. Those who speaks they is true. Tena yeye ni wa kweli. And he is right. Na yeye anaufungua wa damu. And he has the key. Kila chenye wao